Here somebody called Wetangula, a stupid person, a stupid leader in Bungoma. Wewe umekuwa tu wewe ni koni mano kukoni wana Bungoma kila siku. Wewe uliambia wana Bungoma eti mkiingia kwa kiti 30% ni yao. Sai 30% imekuwa ni kipindi atuoni. 30% imekeuka ni ya wakale njini peke yao. Hawa watu wa Bungoma wameniambia kwa niaba yao mimi kama kijana wa Bungoma eti ni waombe msamaha kwa kupigia William Kibuchirichiri kura. Wameniambia mwasamee sana. Hatuwezi. Na watafanya tena. Hawatafanya tena mistake kama hiyo. Wetangula amekuwa akiintimidate magavana kule nyumbani. Eti kila siku gavana akiingia kwa kiti, Wetangula anasema eti afanye kitu fulani eti ndiye aweze kumuunga mkono. Mimi nataka kuambia Moses Wemasika Wetangula, hiyo ukumbavu unafanyanga Bungoma itakuja kuisha. Na sisi kama wanabungoma sasa tumesha kuonea iti. Tutakunyorosha sababu ya wewe ujinga yako. Juzi alienda katua wangamati. Etu wangamati ya mubaye helikopter kwanza etindia munge mkono. Mwetangula atakangi maendeleo Bungoma. Anatakanga atipese kitoka kwanza apewe ndio maendeleo ifanyike. Na kumbuka barabara ya kwetu ilikuwa nataka kuwekwa lami. Wetangula alikaa kibete. Eti peka apewe 4 million. Ndiyo ati barabara ipite. Huyu jamaa atakaji maendeleo Bungoma. Na mimi nataka kuambia Keni Lusaka, usitishwe na huyo kumbavu anaitwa Wetangula. Tushamuone itini. Na kama ataendelea na muna hiyo atumchaguange anakujanga na guns, tushajua guns zake. Hata sisi sahi tunaenda kumobilize guns, mkikuja sisi na nyinyi. Hakuna time ya kupembelezana na Wetangula sahi. Sahi hakuna 30%, ujamali tuambia maaskari, eti 30% itaenda kwa Waluya 30%. Hakuna askari hata mmoja Mluya na Onanga. Hakuna. Aya kwa hizi maofisi zote, sijaona Mluya wote ameandikwa. Na ndio wa kwanza kuja kutudanganya. Kitu ingine, acha ni maze, kitu ingine nataka kuambia Adan Dual. Na niambia William Ruto. William Ruto amekuwa ameweka hii nchi kwa ya Wasomali. Ameweka sahi kwa intelligence, unakuta ni oria. Sahi kwa AP ni oria. Sasa acha niwaulize. Kwa DCI ni oria. Juzi mumesikati kuna mpaka ingine nafunguliwa kule mahali Uhuru Kenyatta alifunga. Mimi nataka kuambia wa Kenya, mukae chonjo sababu mnaweza lipuliwa anytime. Lazo wacha ni wangoja kidogo. Mimi ninawaambia ukweli. Na tena kitu nataka kuwaambia, kuwa vitu fake, zile vitu fake zitaanza kuingizwa kwa hii nchi. Ile mpaka ambayo Uhuru Kenyatta alifunga inafunguliwa ili bunduki ianze kuletwa, ile maziwa ya ngamia fake ianze kuletwa. Na mimi nimewaambia ukweli wananchi. Nyinyi wote hakuna mtu angekuwa kuenda kwa DCI. Hakuna mtu angekuwa kuwa AP. Saya ameka sijui anaitwa Kapula ama ule mwele mwenye anasimamia AP ule. Bwana mimi nataka kuambia Wakenya bwana tukae macho. Tutakufa anytime. Sababu majamaa wataanza kuingia hapa kama njugu. Mumeona sahi pale River Road. Wamefukuza Wakikuyu wote. Sahi hao ndio wanatawala. Ukienda Luduli, sahi hao ndio wanatawala. Mimi ninawaambia sisi tutakuwa watumwa wa oria. Kwa hivyo lazima tukae chonjo. Sababu hao watu wana ID, hata ukienda Isiria watu wana ID. Lazima tukae chonjo na hao watu watatuua sisi bwana. Asante. Mr. Deno.